na furaha, sio kwa sababu mechi imekuwa kubwa sana tofauti na ilivyokuwa, lakini kwa sababu naona naenda kuiongoza nchi katika siku ya kesho, kwamba nitakuwa sitokuwa kapteni kwa ajili ya wachezaji peke yake, bali nitakuwa kapteni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Kwanza kwa niaba ya wachezaji tuna furaha kwa sababu mmekuja kwa ajili ya jambo hili, ni kwa ajili ya jambo letu pamoja, ni kwamba jambo la Watanzania wote. Lakini sisi ndio watu ambao tutakuwa dakika za mwisho tukiwa wakilisha nyinyi. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tunashukuru mmekuja na hamasa tumesikia maneno yenu. Kesho wanajeshi nafikiri wako tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia nchi, na hilo ndio kubwa, kwamba bendera yetu ya Tanzania isimame, dunia itambue, Afrika yote.